Hata kama ni fia ndo tunakula. Wenye wanatukata, mtu achie tu. Yeah. Na nikaonyesha kuna mwili 59 hapa ndani. Mingi sana. Ruto must go, siku zote. Anaanguka. Sasa nyana ripo kienda nazo ng'amba. Tuweze kata yeye ndio president wetu anaongoza Kenya. Atafute ma generator, a connect maji iende ishimo izibwe. Jua tujui ya kesho. Hii maji tolewe iwekwe huko, hii maji iende ishimo izibwe. Jua watu wanakufa hapa kila siku. Wenye wananyongwa, wananyongwa, hata si tunaogopa hata kupita hapa usiku, huwezi pita. Hii tunaongea hapa ni mara yangu ya tatu kuja. Nikikuja niangalia ama kuna mtu ametolewa, hiyo gunia iraruliwe, nione ama anaweza kuwa ni ile ndugu yangu alipotea. Ndoto nyingine mzee, na mimi ndio mtu wa pili niliota ndoto ya mawa. Na nilichapo kichapo. Sema yote, na kuna mwili 59 uko ndani. na bado saizi inachangisha ndugu yangu, mnaona? Uliota lini hiyo ndoto? Mzee, wewe sema yote. Nilikuwa na ndoto, saizi ndugu yangu tunamchangishia hapa kwa mama Lucy. Anaitwa mzee. Kene, sinona mzee hata niko na mzee. Uliota lini hiyo ndoto? Ndoto yangu ilikuwa tu hapa, karibuni tu hapa. Sinajua nilikwambia mzee, niseme yote. Sema yote. Unaje mzee, hiyo ndoto ilikuwa maajabu. Ushaota ndoto mzee ukachapwa kiboko. Hiyo ndoto mzee ilikuwa maajabu mbaya sana. Na mimi ndo mtu wa pili nimeota ndoto ya mauaji. Sema yote. Mzee, na nikaonyeshwa kuna mwili 59 hapa ndani. Mingi sana. Ai, nani alikupiga kiboko? Sema yote mzee. Kwa nini watu wamemzee? Sema yote. Na si hadi ni mavitu ama na nilisema ukweli. Nikasema aje, mimi nikikosekana, mjue aje, hiyo mzee, mimi nimesema ukweli. Hapa hivi kuna mwili mingi sana. Na huyo mtu mwenye alikufa, lazima atatoka siku ya mwisho. Hizo mwili zote, mimi ndo niliota ndoto ya mauaji mtu wa pili. Mimi ndo mtu wa pili nimeota ndoto ya mauaji. Na ilinisumbua sana. Ilinisumbua kabisa na mimi nasema kweli. Mimi nasema kweli na nafungua roho na natoboa siri. Mimi naweza sema aje dosi yangu. Haifai hivyo. Bana jo yote tunapiga X. Yote tunapiga? Tunapiga X bana jo. Haifai kama sisi bana jo vijana mzee. Tunaumia. Mimi ndo niliota ndoto ya mauaji ya pili. Sema yote. Sasa leo wamesema kwamba mwili imeisha kule ndani. Hakuna mwili imeisha. Kuna mwili 59 uko ndani. Kama ule mzee huyo madam atapatikana, lazima ndo atatoka wa mwisho. Kuna mwili kama 59 zenye mimi sasa niliota. Mwili nani alikupiga kiboko? Ai, ona sema wote maiti zilinipiga viboko. Mimi naambia kweli. Na nasema ungependa kuambiaje kwa serikali ya Ruto? Mimi naweza ambia serikali ya Ruto, ya Ruto aje, acheke aje mzee. Ya Ruto, Ruto. Usitumize. Sisi tunasema kweli na tunafanya nini? Tuna strike siku zote. Na tunasema yo? Yote. Sema yote. Unaona aje dosi yangu mzee? Sio ndo wangapi kuota? Ai, mimi ni mzee. Mimi ndo ndoto ya mauaji ya pili. Niliota ndoto. Na ni ukweli. Na mimi sidanganyi ama nifanye nini? Sidanganyi na siwezi mzee. Ndio mtu wa pili kuota hiyo ndoto. Nikaonyeshwa kuna mwili 59 hapa ndani. Hapa kuna mwili 59. Mwili 59. Timuli 59. Na bado. Sema wamemaliza. Wajamaliza. Na kama huyo madam fulani hajapatikana, huyo wa kwanza mwenye alituonyesha hiyo messenger. Na mimi sasa ni wa pili. Bado kuna mwili hajapatikana. Kama huyo wa kwanza bado hajatoa sister yake. Sasa mimi nakubali aje niseme mwili zote zimepatikana. Uongo. Uongo kabisa. Sawa, labda ungehitaji nini kifanye? Sema yote dosi. Ai, mimi nasema yote. Mimi niliota ndoto ya mauaji. Mimi nilipigwa kiboko. Wewe wanafunzi tuwataki hapa. Niliota ndoto ya mauaji ya pili. Na nikasema aje? Nasema yote. Lazima nikipotea tu hivi mtaa. Mtajua aje wamenipoteza. Lakini tunasema aje Ruto must go siku zote. Anaanguka na.
shida hii sisi watu wanajenga tunaona hapa. Eh? Oh, kwa majina yote naitwa Pius Matinge wa Modhai. Sasa sijajua nyinyi ni watu gani kwanza. Ni media. Sasa nitaonekana kwa TV. Leo. Leo. Kwa nini, kwa taarifa saa ngapi? Mtu wako pengo kama mimi anaonekana kwa TV kweli? Kwani wewe uko hapa? Uko boma umewacha na nani? Sasa kitu ile nilikuwa nataka kuongea watu ya media. Kama hii maneno yangu mnaweza kusikia Ruto ama mkuu ya majeshi asaidie sisi watu ya Jenga na Wakenya wote kwa ujumla. Saa hizi nikikuja hapa kuna ndege mbili za helikopta. Nimeona inazunguka hii shimo ikiangalia hii watu wamezunguka. Baada ya kutuma ndege izunguke kuja kuangalia hii watu wako hapa nzuri. Hata kama ni pesa inakosa wangefanya mchango. Na ile watu ya huko Mombasa wanaitangwa Kenya Navy. Ati mtu akiingia kwa maji hao wanaingia wanaenda wanamtoa mara moja. Hao wangesaidiwa na wasaidiwa na helikopta moja ya Kenya. Kuje hapa hata kama ikiwezekana hii masaa. Temuke hapo hao watu ya kutoa wanajua hii maneno waingia na makamba. Watoe hii shida watu ya Jenga, hii shida ya watu ya Jenga na Wakenya yote kwa ujumla. Lakini zaidi watu ya Jenga ndio wanateseka sana. Sababu kila asubuhi mtu anawacha kazi zake anaamkia kwa shimo. Kuona mtu anatolewa aone ama ni mtu anajua aende aambie watu yao ama ni mtu yao. Sasa kazi hazisongi, kazi inasimama. Aza ndio tungeomba hiyo ndege ilete. Hii nani anaweza fikia hiyo wenye ndege walete? Basi mheshimiwa Ruto, wewe nakuomba ukitaka kusaidia hiyo Wakenya wote walikupea kura hawa. Na hata wengine saa hii wako Jenga, wako huko mashinani, huko Bondo, huko Homa Bay na hata Ukambani. Kuwasaidia ni kulete helikopta. Siku moja tu hata kama ni kesho. Kwa hii maji izungukwe kila mahali na hiyo watu ya Navy. Hii macho yote inaangalia yuizike. Kwa hiyo shimo hakuna binadamu. Na kama itawezekana baada hiyo ifanywe mpango ya hiyo shimo kufunikwa, miaka ijayo tusikuje kupata mtu mwingine ametupwa kwa hiyo shimo. Au sasa nafikiria hapo nimefikia. Naweza toseka hapo. Najua Ruto asipofanya hivyo, najua ni kama ndio Mungu ya Wakenya. Sisi Wakenya tutafumilia na kuomba Mungu ambaye aliyetuumba, aliyetuamsha tuende tukapigie Ruto kura ndio aanze kutuongoza. Tutamuomba na Mungu achokangi kwa kusaidia watu yake au tuonyeshe njia ile itatusaidia ili watu ya Jenga tuache kurauka kila siku hapa. Alafu tu asandini. Wa Kenya wote wanashindwa hii maandamano ya NJSC imetokea wapi? Ilikuwa ya Raila mbeleni. Na hizi Raila zimetulia hataki maneno ya maandamano. Lakini alifanya mzuri kuja kuangalia wenzake wametupa pale. Fanya mzuri. Sio kama Ruto hajakuja. Sasa Ruto yeye atume ndege. Sasa unaona akuja ama atume ndege? Atume ndege asikuja, atume ndege tuna maskari hapa. Unaona mimi saa hizi hii tunaongea hapa ni mara yangu ya tatu kuja. Nikikuja niangalie ama kuna mtu ametolewa hiyo gunia iraruliwe, naona ama anaweza kuwa ni ile mbili yangu alipotea. Hata kuna mtu nilikuwa nimeachia namba ya simu. Mtu akitolewa aniflash. Kaenda. Najua ameniflash akaniambia watu wako ndani wakitafuta watu watoe. Sasa nikasikia nikitoka huko nitakuja nipate ametolewa. Kuja nikapata hajatolewa. Kati ya maandamano ya kwanza ya rais. Kwa ameenda wapi ndio akapotea? Hiyo maandamano tu alikuwa.
walikuwa naandamana kudai. Sasa tangu wakati huo ngoja na kupaka kuja kwa hii simu tatu dunia nione anaishi hapa naye hapa. Alikuwa mkazi wa mkazi. Sasa tangu wakati ya maandamano tumemtafuta kila mahali, hata kwa mochari. Ndio saa hii ni mara ya tatu sasa ndio nilikuwa naambia huyu anisaidia na namba yake ya simu, mimi niende shughuli ya kwenda kutafutia hii tumbo yangu kwa chakula kwanza ya kukula usiku, alafu akiona tu mtu mmoja ametolewa hivi asinipigie, aniflash tu takimbia na hii basikeli yangu kuja macho yangu ishuhudie na hiyo gunia itaruhiwe nione ama ama anaweza kuwa hiyo ndugu yangu. Kama hiyo tu labda sasa huyo anisaidie na hiyo namba yake, ndio ikiwa ukweli mtu akitolewa aniflash nikuje kushuhudia ama ndio huyo mtu yangu. Sasa nyanaripo akienda nazo ngamba tuweze kata yeye ndio president wetu anaongoza Kenya. Atafute ma generator, a connect maji iende ishimo izibwe. Jua tujui ya kesho. Hii maji tolewe iwekwe huko, hii maji iende ishimo izibwe. Jua watu wanakufa hapa kila siku. Wenye wananyongwa wananyongwa, hata sisi tunaogopa hata kupita hapa usiku. Huwezi pita. Sasa hii hata tunaogopa, huwezi hata kwenda kutembelea boyfriend. Tanyongwa weko kwa hii shimo. Tanyongwa weko kwa hii shimo. President atoe hii maji, maji, maji zibwe. Juzi wasichana, maybe mwanaume amekutumia fare, umekula fare. Kesho yake utanyongwa utupwe huko. Mimi nimemaliza. Mimi hapa siwezi sema, wewe unaweza sema. Mimi nasema tu maji, mambo ya maji. President akuja atoe hii maji, hii shimo izibwe. Hata kama hizo suru zenye anako anachukua kila siku, atoe nazo hizi maji telekwe. Nimesema lakini swali kuna best yako labda mna kuna dadako na isi kwamba amepotea na hajapatikana. Hapo naye ni masta zangu wako. Nashukuru Mungu wako. Maybe ni mabeste lakini siwezi jua. Na ngoja nione hata kama kuna kazini yangu maybe alitupwa, siwezi jua hapo. Ndio maana unaona tunazuru hata tuko na tamo sapi imebeba chai. Sasa labda umekaa hapo kwa muda mgani hapo labda? Hapa natembeanga tu juu unaweza stuka wametoa kumbe ni kazini yako. Na umesema wasichana, ni wasichana ngapi wametolewa hapo sofa? Tunasikia wasichana wako wengi, sasa siwezi jua hesabu. Nasikia wako wengi. Na ni wasichana ndo wanakufa. Sasa tujue wasichana tulifanya nini. Hata kama ni fendo tunakula. Wenye wanatukata, mtu achie tu. Sawa, asante. Watu wapi na hizi maidi na hizi za hizi simu zote? Tunaona kwa mtandao, tunaona malinzi za Airtel. Masimu za Airtel ziko hapo. Watuambie hizi vitu walipata wapi tujue. Nataka ukweli. Ukweli tendeke. Shukrani sana.